Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kiumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa mechi ya kirafiki ya kimataifa kiumeza kwa kutanisha vigogo hawa timu mbili tofauti ama mataifa mawili tofauti yameweza kukutana vikali zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba kila taifa linapambana na kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana ambapo kiumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti ama mataifa mawili tofauti, kila taifa hapa likiwa linahitaji kuweza kuhakikisha kwamba linapambana na kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Je, ni kipi hasa kitakachoweza kutokea kwenye michuano hii ya Africa Cup of Nations qualification ambapo kati timu ya taifa ya Cameroon zidi ya timu ya taifa ya Burundi ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana. Basi mjapo ni mechi hii ambayo ikionekana kwamba kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ni kuweza kuhakikisha kwamba inapambana na kuweza kuvuna na alama tatu muhimu sana, licha ya timu moja kuweza kuondoka lakini timu moja iliweza kufanikiwa kufuzu. Lakini hapa kinachotazamwa ni kuweza kuhakikisha kwamba kila timu inahitaji kuweza kufanikiwa kufuzu kuingia kwenye hatua ambayo inayofuata. Na hivi basi tunavyotazama hapo kupanda timu ya taifa ya Cameroon zidi ya timu ya taifa ya Burundi, je, ni timu gani itaweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana? Basi tuseme kwamba kila timu hapa ikiwa ipo tayari kuweza kupambana kwa sababu tu ni kuweza kuhakikisha kwamba inafuzu na kuendelea kwenye hatua ambazo zinazofuata. Tukitazama kwa nafasi walizopo timu zote mbili, tunaona kabisa mechi na ushindani, mechi ikiwa inahitajika kupatikana kwa matokeo mazuri sana, ambapo mchezo huu ni kutokea kwenye uwanja wa Stade Omnisports Romde Ajagarona pale nchini Cameroon, kati ya timu ya taifa ya Cameroon zidi ya timu ya taifa ya Burundi. Na tukitazama ambapo Cameroon wapo kwenye nafasi ya pili wakicheza mechi tatu, wakishinda moja, draw moja, wakipoteza moja, alama nne wakifanikiwa kuvuna. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Burundi naone hivyo hivyo, Burundi wakicheza mechi tatu wakishinda moja, draw moja, akipoteza moja, alama nne wakivuna akiwa kwenye nafasi ya tatu. Na atakayeweza kushinda basi atakuwa kujiweka kwenye nafasi mzuri sana ya kuweza kufuzu kuingia kwenye hatua ambayo inayofuata ya Africa Cup of Nations qualification pale nchini Ivory Coast kwa mwaka wa 2024, ambapo tutashuhudia mataifa mbalimbali yatakayoweza kufanikiwa kufuzu na aliweza kufuzu yatakutana pale moja kwa moja, na tutashuhudia mbungi hiyo ikiwa inaendelea. Kikubwa, endelea kwa nasi kubariki KMKM kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni. Kwa harini, bye.